Anafanyia mimi unyama. Mimi mwenyewe ni binadamu na moyo naumia. Muona nikileketa. Lakini nyinyi mmekaa tu hapo. Yaani kama hamko hivi. Mimi dada yenu sio kwamba nashinda kumpiga. Naweza kaa siku nikampiga nikamtenga nguo miguu. Nikamkata kata vidole na nikapigeuza nani supu nikapiga supu. Lakini nyinyi mmekaa mpompo tu. Mimi napigwa mnaangalia mnashinda kumsaidia tu shemeji. Nikifa mimi atapata wapi burudani nazompa? Haya, mmeshindwa kuniongeza basi. Hata kuniongeza. Dada yenu akitoka, mimi hata ndani mitegetege, mmekaa nje, mmevaa majinzi. Mchana wote huu mmevaa majinzi. Haya, mimi nategeka vipi? Nyinyi mnashindwa kunitea ile nyenye. Watu wadogo wa bichi, warembo, safi, mpaka safi. Mshindwa kunitega mtu na akaja ndani tu pale mtu anajipitisha. Natoka kuruka nini najipitisha. Watu mnaenda kunaoga bafuni, mnaenda mnabadilisha nguo kwa watu gani? Mnashindwa kuniongeza? Niongezeni shemeji yenu nipo hapa. Shemeji yenu mimi mtamu kisheti. Lakini amwelewe nashinda kujiongea. Sasa kazi ambazo nitakuwa mfanye leo kama swala ya kuwapokea dogo zangu nimeshakukataza. Siwapokea, yaani nilikusikiliza. Nilikuwa namletea kazi, ndio uwanja huu kiamka au asubuhi mchafu. Mimi nikawa nimefagia kule nikamwambia nimekusikia.